Ndiyo. Ndiyo. Mboga mboga huku. Ndiyo. Kuna mboga. Kuna friji, kuna nyanya. Ndiyo. Kuna mboga za matunda, matikiti maji na kadhalika. Hizi mboga zetu hapa ni data, ndani ya wiki moja inaweza kukaa hapa na sio lazima ziwe kwenye makreti. Unaweza pia kuweka kwenye nani? Kwenye vichemba tu ukajenga huko vizuri viframe vinani vishelf yako ukapanga huko vyakula vyako ukaendelea kula kwa sababu inashauriwa inasemekana kwamba friji za size zinapoteza ukiweka huko mboga au matunda unapoteza virutubisho. Kwa hiyo hii ni jokofu ya asili ambayo mtu yote unaweza ukajenga. Huku ni matofali, tunatumia haya matofali ya kuchoma haya. Ndiyo. Ambayo ndio yanahifadhi unyevu wa maji. Ndiyo. Katikati hapa unaweka majivu hapa, unaweka mchanga. Ndiyo. Mchanga ambao unakuwa unaweka maji. Ndiyo. Maji yale ukishaweka basi ndio yanaleta ubaridi huku kwenye jokofu lako mwanzo mwisho wa wiki. Unahifadhi vyakula vyako vyote ambapo utakuwa unatumia kwa ajili ya ndani ya wiki, mwezi, nyumbani. Badala kuweka kwenye hizi friji za kawaida zile za special basi unaweka ili jokofu letu la kwa kila kitu matunda unaweza unaweza mboga zote za matunda unaweza ukaweka huku kila Ndiyo. Kitu ndio na mboga za majani ya kawaida unahifadhia huku pia Yana uwezo wa kukaa muda gani mpaka ya nani kwa mboga zile za kawaida zile ni wiki moja ukabadilisha hizi mboga za majani Ndiyo. Lakini kwa hizi mboga za matunda kama nyanya bilinganya hoho sijui karoti sijui nini inaweza ikachukua hata wiki mbili ukamaliza kula ukaendelea tena kuweka kwa wiki mbili nyingine ukamaliza mwezi na vitu vyako vikiwa vimehifadhiwa hapa na kuchukua na kupika tu. Kwa hiyo virutubisho wako vinakuwa pale pale vitamini yake unaipata ikiwa kama ilivyotoka shambani. Kwa hiyo tunaanza kupanga hizi tofali kwanza nje. Kwa mfano hizi hapa hazijajengewa, zimepangwa za zimepangwa tu. Na raundi ya ndani na chini kidogo hapo tukaweka kidogo kwa ajili ya kusupport ule ubaridi. Mchanga huu tumeweka ili iweze kupeleka yale maji tunayomwagilia huku iweze kwenda mpaka zile tofali za chini zipate. Kwa hiyo mchanga tunaoweka ni maji huko tunaweka maji. Na huu mchanga umeenda mpaka chini. Unaenda mpaka chini. Na chini tunaweka nini kwenye base? Kwenye nini? Chini kabisa ni kwa. Unaweza kupanga tofali. Je, huko chini unaweka mchanga au uweki? Auweki. Kwa unapanga tu tofali. Kwa huu mchanga ni pembeni tu. Na si lazima ujenge kubwa kama ile nilivyokuwa kubwa. Unaweza kujenga tu kidogo. Kadogo. Size yako kadri ya eneo lako lilivyo pale nyumbani. Ndio. Si lazima ujenge likubwa hivi ili tunapanga kwa ajili ya 8-8. Ah. Hii hapa ni chungu tu.